kiari ya hede ya kuhena besha shia uwezo kuri kuditiganite shia tumia na beu jithi. Mubuge wa kadara Alice Wahome ni ugete beu jithi ni agite kugunikana kigina kia uwezo ni yodo wa kukuro matare ikudini. Wahome akigena reitana kure beu jithi idhodeke ikudi. Mungu nende ya daku hinyere ya haha na kukaidhere ya beu jithi na dira mini anake amiro miaka ikuminena na kukinya. Miaka miro gweta tumuno hau ni odile da kuona. Ala mara eda biasara siya buda buda, biasara siyo remi, biasara siya tutu kato tunintu wa saisi yao. Todu ngadukano iguo, ala mara eda kuojo lidia. Thege uogu, Wahomene ugete atumie igini mahotete kugunika na kigina yike. Na makahota kwa beriria mawira matinga nete kuriari umare yonera ufosho wao. Dirikari nenetu ugihoya. O mwaka yongerere kigina todo kigina gya kwa kadara ni milioni 18 na every constituency nayo ina kidu between million depending na size ya population na ya constituency or constituency ina between milioni 16 na 18 tungikihoya mwaka thirikari ikongerera milioni 5 hamwe noguo nioretie thirikari yongerere kigina giki kuma shilingi milioni 18 ogishigo kia ubuge ginyagia shilingi milioni 30 ogishigo kia ubuge. Girifotera Shashenia Kameme TV. Leto aliakwa ni Jeriwa Kamau.